Hii ni ABV TV's Ascend of Hot News. Tafadhali bonyeza subscribe button iliyo chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele. Hapo utakuwa upitwi na habari na matukio ambayo natupiwa hapa, pia utakuwa upitwi na simulizi ambayo huwa zinatupiwa kila weekend. Asante. Karibu katika channel pendwa ya ABV TV's Ascend of Hot News. Hatuachi kukuhabarisha yale yanayotokea katika jamii. Tunaomba uoneshe upendo wako kwetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, pia bonyeza alama kengele. Hapo utakuwa umeshow love na hutakosa simulizi za kila weekend na habari na matukio yanayopandishwa hapa. Wasaa huu ABV TV inakuletea clip video yenye namna nyingi ya kutengeneza uso, iwe nyumbani au saluni. Leo nakuja na hii hapa, kutengeneza uso kwa kutumia maziwa ya mtindi, yaani maziwa yaliyoganda ambayo kwa baadhi ya makabila hasa wafugaji wanatumia kama mboga ya kulia ugali. Katika video clip hii nitakuelekeza namna ya kutumia maziwa ya mtindi kama ifuatavyo. Kwa hatua ya kwanza itabidi uchukue maziwa yaliyoganda na utumie kusafisha uso wako. Pili, utascrub kwa kutumia mchanganyiko wa mlonzi na karoti au mlonzi na jani la chai. Kuscrub ni kusugua uso. Nadhani watu wa saluni watakuwa wamenipata vilivyo, na hasa wale wadada ambao wako nyumbani wanaendaga saluni watakuwa wameelewa vilivyo kuscrub maana yake nini. Hatua ya tatu, utafanya toning ya maji ya vuguvugu yaliyochanganywa na kipande cha limao, na weka kidogo katika taulo la pamba na futa uso wako mahali pote kasoro pale kwenye tatizo. Hatua ya nne, hapo tatumia ule ute mweupe wa yai ambao utakuwa umemwagika katika taulo lako na kujisugua taratibu, then utajisafisha kwa maji ya vuguvugu, halafu utarudia tena kufanya toning ya maji ya vuguvugu yaliyochanganywa na kipande cha limao, na weka kidogo katika taulo la pamba na utafuta uso wako mahali pote. Then ondoa ukavu wa ngozi kwa kukata matango na kuyabandika katika ngozi. Hapo utakuwa umemaliza mchakato mzima. Kikubwa ni kusubiri mabadiliko ndani ya siku mbili hadi siku nne. Kama hujaelewa, niulize kupitia sehemu ya comment. Usiache kusubscribe, kushare video hii. Kuna simulizi za kusisimua ambazo huwa zinapandishwa kila weekend. Ukisubscribe hutapitwa na uhondo wa simulizi hizo. Natumia jina moja tu kwenye social media, yani official ABV. Tutaonana wasaa mwingine. Asante.